Naam, hello wapenzi watazamaji, karibuni tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha Mada Leo. Naam, kwenye kipindi chetu cha Mada Leo baadhi ya mafans wetu wameniambia kwamba niulize hili swali hapa. Na hili swali linaenda moja kwa moja kwa ndugu zetu waliokuwa nchi za nje, ikiwemo USA, Australia, Canada, Germany na nyinginezo. Na swali lenyewe linaenda kama hivi, wamesema kwamba baadhi ya ndugu na marafiki ambao wako nchi za nje, yani kwa mfano ukiwapigia simu ukizungumzia masuala, mimi nahitaji kwenda USA ama nahitaji kwenda Germany ama Australia ama Canada fanya kazi hivi, basi mtu anakuanzia, mshikaji wangu, mambo ni mabaya huku, maisha ni magumu, sijui kueleweki, sijui nini, a lot of things which is watu wanajiuliza, nyinyi mnawaambia ndugu zenu ama marafiki zenu ama jamaa zenu mambo kama hayo? Swali ni kwamba ni kwa nini nyinyi hamrudi huko Afrika kama huko kuko hivyo? Na wanasema kwamba unakuta mtu anakuambia maneno kama hayo, lakini yeye muda wote unakuta yupo vizuri, ana afya nzuri, ana maisha mazuri, ana enjoy. Lakini ukimwambia masuala ya kwenda USA ama kwenda Canada, Australia ama Germany, unasikia anakuambia sio kuzuri, sio hivi, sio nini. Guys, tujaribu kuambia ndugu zetu ukweli. Unajua hakuna sehemu ambapo kuna maisha mabaya, lakini kila maisha mazuri yanakuja na sababu. Unajua kama sehemu ni rahisi wewe kupata kazi na kuingiza kipato, bwana, hiyo sehemu sio mbaya. Like hapa Afrika sio rahisi mtu kupata kazi. Lakini huko nchi za nje, unajua kazi ni kazi, mchagua majembe sio mkulima. Mkulima wa kweli ni yule anaelima na aina yoyote ya jembe. As long as hii kazi inakusaidia na inakuingizia kipato, basi hakuna maisha mabaya yenye utakuwa nayo. Na binadamu lazima ufanye kazi, kwa sababu Waswahili wanasema asiyefanya kazi na asile. How comes wewe mwambie mwenzio kwamba maisha ni mabaya huku, maisha yako hivi, maisha yako hivi, na wewe mwambie mtu kwamba huku Ulaya maisha ni mazuri, sawa, lakini maisha ya huku ni kwamba asiyefanya kazi na asile. Unajua kabisa mimi ninavyoenda Ulaya lazima nikafanye kazi ndio nipate pesa. Hicho ndio kitu cha kumwambia mtu, lakini sio kumwambia kwamba huku maisha ni mabaya, maisha sijui hivi, sijui. Why are people coming back? Kwa nini nyinyi hamrudi? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana mengi zaidi ya kuchangia, basi msisahau kucomment hapo. Weka comment yako hapo tujue mengi zaidi. Na wale kwa wale ambao bado hawaja subscribe kwenye kipindi chetu, jaribu kusubscribe ili uwe mmoja wa wanafamilia wetu, ambapo ikitoka video yoyote mpya ikufikie wa kwanza ama kwa haraka zaidi. Na basi ndugu zangu, tujaribu kuambia ndugu zetu ukweli. Na swali ambalo ndugu zetu wameuliza ni kama hivyo. Na ikiwa wewe ni moja ya watu ambao wako nchi za nje, Australia, Canada, Germany, USA, wapi, basi kama una majibu zaidi, basi changia hapo kwenye comment. Una comment hapo, jamii kwa ujumla ama watu wengi, jamii kubwa, ukubwa wa jamii ambao unahitaji kujua swali hilo jibu lake, ili waweze kupata maoni yako na jibu lako. Naam, nisiwachoshe sana kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha Mada Leo. Mada ni kama hiyo hapo, ni kwamba ni kwa nini ndugu zetu, rafiki zetu, jamii zetu, jamii wetu, jamii yetu ambayo iko nchi za nje, kwa nini ukiongelea mada ama swala la watu wa Afrika kutaka ama kutamani kwenda huko nchi za nje, wanawapa mambo mabaya kwamba nchi za nje ziko hivi, kuna ubaguzi wa rangi, kuna hivi, kuna hivi, kuna haya, kwa nini? Na kwa nini nyinyi hamrudi? Hilo ndo swali. Basi kama wewe unajua ni moja wapo ya moja ya watu ambao wapo huko nchi za nje, una maoni yako ama una majibu yako ambayo yanaweza kuwaelewesha na wao, basi usisahau kuachilia comment yako hapo chini. Naam, nisiwachoshe sana, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fanpage zetu. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, ikiwemo na TikTok Upendo Records Media. Tukutane katika kipindi kijacho. Bye bye.